Mtazamaji, maonesho ya biashara ya kimataifa maarufu kama 77 ya mwaka huu yamekuja na fursa kede kede wa Tanzania. Bila kujali jinsia, wamepata fursa nyingi za ajira kwenye uwanja huu wa 77. Wengi wao na kwenda kuzungumza nao kwa maana ya wale ambao wamepata fursa. Na 77 mwaka huu unaionaje? Ah, ngali ngali. Mambo moto moto, mabadiliko mengi. Yaani ni surprise ya kutosha tofauti na mwaka jana. Mabadiliko hapo mengi sana. Ni waje kujionea yenyewe. Naambia mama wenzangu, dada wenzangu walikuwa nyumbani waje. Yaani mwaka huu maonyesho ni mazuri sana tofauti na siku za nyuma. Mama kafungua milango yote. Yaani sasa hivi tunafanya kazi. Nimepata kazi ya kupamba. Nimeweka matenti. Tunafanya kazi ya kufagia. Yaani kazi ni nyingi. Tunakutana 77.